Leo siku kwenye jeraha. Sijakwambia uondoke, nimekwambia kanisubiri pale nje. Unanielewa? Mimi nilishakataa kabisa masuala ya mikoba. Nilishakataa kabisa. Lakini Frida, mimi sioni kama kuna ugumu wa kunijibu kama unanipenda ama unipende. Sioni ugumu huo, ugumu uko wapi hapo? Mimi. Asante mistake, asante sana na Mungu akubariki mno. Shida ya dada yenu ni shida yenu nyie. Sada anauliza watoto wako wapi? Mbona mwae kurudi hivi? Wema? Lakini kuhusu hisia sitaki kumuuliza mtu yeyote. Kishtobe. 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 Yera, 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 yera.